Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Enda suba loma asai. Iro rogisi yorga fana ide nidolita kezi ndi wei. Rogisi ide nidolita. Rogisi ide nidolita. Basi yangu yatakuwa machache sana kwa sababu kiongozi wetu amesha asili na nilazima aelekee kwa mkutano ingine. Lakini wacha tu niseme hivi kabla sijasema mengi. Naomba tu wafanyikazi wote wa kaunti ya Narok wakiongozwa na county secretary. Tafadhali msimame tu. Msimame tu hapo muonekane ya kwamba mko pamoja na sisi. Na pia speaker wetu wa national wa county assembly. Hebu simama tu bwana Digir. Asanti. Mwapigia makofi tafadhali. Pia niko na deputy governor wangu bwana Koech. Tafadhali usimame pahali huko. Asanti. Mpigie makofi. Basi nafikiri yangu kwanza kabisa ni kuambia familia ya Sangei ambayo ni wajomba wangu poleni kwa kupoteza mzee. Mimi najua mzee wetu wale Sangei ni mzee ya wale ambao walikuwa na baba yangu, walikuwa na mzee Kuriata, mzee Oleyele na wale wengine wote Nyangusi. So nafikiri leo Your Excellency naona kama wale daughters and sons ya Nyangusi hakuna ule amewachwa, wamekuja kuona baba yao tuweke yeye pale pema mzuri. Your Excellency, wacha niseme hivi, huyu mzee ambaye wako hapa ni wale wa ambao kwa kweli walikuwa wanategemewa sana na jamii. Yeye ndio alikata hii mashamba nyingi sana wakati zilikuwa group ranges. Alikuwa chairman, alichea ile ya Olulunga, Irumotio, akachea hii ya Lemek. Yeye ni kiongozi ambaye alikuwa anajulikana na alikuwa anapendwa sana. Na ni mjomba wangu mimi mwenyewe. Na wakati tulipokuja, nilikuja kabla mzee hajaenda kuja kumsalamia yeye. Na nakumbuka kitu moja ambayo familia wameniambia. Sasa wakati alipoenda, tuliongea na hao mandugu zangu. Na wakaniambia ile heshima kubwa ambayo familia hii na jamii ya Wamasai wanasapata kama Rais angeweza kufika hapa kuja kuwa pamoja na sisi. Familia, kee urikito kana kitu. Emme nyedo ye lo tonita. Pe mi go shoki ngai bogen el bongana bogen. Jambo la pili, Your Excellency, sio tu kufika kwako. Wale ambao wa baba zetu wa Nyangusi, huyu ndio alikuwa karibu ya mwisho kabisa kwa sababu wengine wao walitangulia. So hii leo ni kudhibitisha ya kwamba sisi kama vijana wao ama daughters and sons tumefika hapa kusema ya kwamba tuko tayari kuchukua hiyo uongozi ambayo wanawacha tukiendelea kwenda mbele. Na kama vile umeambiwa tulikuwa na hii familia kwa chama yetu ya UDA. Na wakati ile tulipokaa kama chama ya UDA, wakati ulitukalisha huko Nairobi, moja ya familia hii alikuwa affected. Kwa sababu wakati ndugu yangu Tongoyo na dada yangu Soipan waliposema ya kwamba tu support NTUTU, wakati yeye ameshuka sasa kuja Narok West, kuna mmoja ambaye alikuwa anatafuta hiyo kiti ya Narok West kwa chama yetu ya UDA ambaye anaitwa Steven Sangi. Hebu simama kidogo. Mimi nimejaribu, Your Excellency. Nimeweka na akatusikiza na akakaa. Sasa mimi pia nimeandika vijana watatu hapa kwa hii boma. Sasa naomba tu kwa usiani, kwa hisani yako, huyu ukinichukulia umekuwa umetuchukulia jamii yote. Oye ndo ndo ngai bado maldonga ni si ai lanya rangai. Jambo la tatu, Your Excellency. Oye kingoro ndo shona tokiti dongufu. Your Excellency, jambo la tatu ni kwamba mimi nimekuomba mambo matatu. Mimi nilikuwa nimekuomba kama gavana wako mambo matatu. Ya kwanza nilikuomba tupate industrial park hapa Narok. Na kwa kweli jana juzi tulikuwa na Moses Kuria, waziri wako ambaye anasimamia mambo ya trade. Tulienda kuzindua hiyo industrial park, inaendelea. Na mimi nafikiri kwa sababu wakulima wetu wengi walikuwa na shida kwa sababu ya vyakula vyao. Sasa tutapata soko kubwa ambayo tunaweza
kuweka vyakula vyetu ili tuweze kuuza. Jambo la pili, Your Excellency, na pia hiyo ita create a lot of employment. Ya pili, Your Excellency, hii kaundi ndio kaundi ya kwanza tu ambayo inauza lita ya maziwa shilingi 30. Singine zote zinauza 60, 70. Ndiposa wakati nilikuambia unisaidie nijenge factory yangu, niko na maziwa karibu lita 1100 ambayo tunatoa katika kaundi ya Narok. Lakini kwa sababu inapelekwa huko Brookside kwa Limuru, singine sinapelekwa Kericho, mimi nikakuomba ya kwamba unisaidie tujenge industry yetu hapa, na ulikubali CS wetu wa cooperative alikuja hapo, nikaenda kuonesha ya shamba. Sasa tunangojea tu advertisement, alafu tujenge hiyo industry ya maziwa, ili mama zetu ambazo wengi wao wako na maziwa na wako na ng'ombe waweze kuuza maziwa yao hapa, na hiyo bei iende juu kidogo kwa sababu iko chini sana. Uyamesema doina. Pia Your Excellency, ya mwisho, mimi najua hii ndugu yangu Ichungu apendi sana. For a long time tumekuwa tukipeleka ng'ombe zetu Ndagureti kuchinja huko. Sasa tunataka kujenga a modern abattoir hapa Narok, ili tuchinje ng'ombe zetu sote hapa, ndio tusichinje tena huko Dagoreti na hapo kwa Ichungwa. So Ichungwa, kwa sababu umekula nyama mingi ya Wamasai, this time around utuachie tu tuchinje pande hii. La mwisho, Your Excellency, ni ile uwanja ya ndege nimekuambia. Wasungu wengi wanakuja huko kwenda mara, na kwa sababu ya climate change tunataka kuona kama tunaweza funga hizo airstrip na airports ambazo siko karibu na pahali ambapo wanyama wawe, ili tujenge airport yetu hapa Narok, tuweze kuleta hawa wasungu wote wawe wakikuja pale, wananchi wanaacha madola sapo, na pia tuwe na wale vijana wetu ambao wanaendesha magari hizi za Land Cruiser wawe na kitu inaitwa picking and dropping. Kweli ama sio kweli? Your Excellency, mimi ukinifanyia hiyo industry tatu na ile ya wasongiro ya leather ambayo inaendelea umeweka tena another 1.8 billion, mimi nakuambia ukikuja tena hii kaundi, ule mtu atakukatasia tena kura, basi tutaita father aja ombee na maneno itakuwa mzuri. Weya mado hii ito ningabela thongani ajishorua embosel aneme ito ningodi yaba pamadhi nito ikia shati na industry suni nikindo ikia iye nyorba iyan ninjaru rara kura nindo ikia wikona. Ndoki rara wikona madaa niki kununo migi yuda aniki buaya undokitu ngolewa warake pita baiki yondo ikia nyosera anu ushiake taataki yolo undai 2027 dana njonjo yogura amunyori nyora ato ikono uleng saingine dana baiki ni uwezi nushine baiki ni. Your Excellency, hiyo nimesema, wewe ni rais mzuri, unaendelea vizuri na kazi yetu ya rais, na unaendelea mbele. Ya mwisho, Your Excellency, ni iweze kupea lengu waweze kukualika. Ni kwamba mimi najua kwa hii serikali yako tumepanga mambo ya mabarabara. Tulikuwa tumesema tukupea nafasi ya 1 year ili tuweze kusettle, siku ile utaanza tupea mabarabara zile salami kila constituency. Tumekaa na hawa wajumbe na tumekubaliana hata tukipata one tarmac road kwa kila constituency utakuwa umetusaidia sana, na sisi tutashukuru sana kwa sababu hiyo itafungua hii nji yetu. Hii ingine ya Maram, mimi uniwachia kama gavana yako, nimenunua matinga ya 1.4 billion shilling ambayo hii nji yangu ama hii kaundi yangu nitaweka Maram, ili ukiweka hizo lami tunaweza kutoa chakula kutoka kwa mashamba zetu tupeleke pahali ambapo tunaweza kuuza. Kwa haya machache ama mengi, lama asailang amado ya naishima naisho yu kwa rais emesidai emesidai duwa ladana rasa rais ingwa duwa kiambu kake nejo kalenga mwale sangi ya kajo poli ama ani njina emu osho kikingai ure niarena kenyo riyo kala rais ito ningana dejo kide siya yendim. Erejoki wore rara kuleka tungana kwa nyakita jingna ada nalo o naikara dialo orbu sumuru endalo ajo nasena nubila itireu olo kurto kingera omonua joke boni ida yorpolo siye wore piti jingna azuendum na lasema bibuku
Amera rabi yogi yoganda brada di alo ni miyo ndai do bride di alo lasema begu woshtata o dogi either you or bolosie ora longa nyo dingen di nebugo alo jambalenye amegi nyora be bo yarindi mama omo kero nyora gino raba bokin be konsavi la masa ne meneja di abagide jo ni mingi ndo yara abari ndio hiyo kajona nokaita bagi ne wei mimi ndaomba ndugu yangu mheshimiwa Olelengu aje atuzungumzie alafu amwalike mheshimiwa Rais aweze kutuzungumzia. Endo washogele lengu ngaiki. Ashole.